Haya ndo maisha yetu, tusikate tamaa. Haya ndo maisha yetu. Tusikate tamaa, kaka, tupambane, tusikate tamaa. Hata kama shida zimekuwa nyingi ila siku kwetu, ila tupambane, tusikate tamaa. Kaka, tupambane, tusikate tamaa. Tupambane mpaka tulipate fungu letu. Tupambane, tusikate tamaa. Kaka, tupambane, tusikate tamaa. Kaka, tupambane, tusikate tamaa. Haya ndo maisha yetu, tusikate tamaa. Haya ndo. Kwani Mungu tumekukosea nini sisi? Si kwamba shida ni kutafuta fungu letu. Kwani Mungu tumekukosea nini sisi? Sisi wanao. Ila kaka, tusikate tamaa. Kwani Mungu fungu letu liko wapi? Mola tujalie, Mola tujalie kwa haya matatizo. Mola tujalie, Mola tujalie kwa haya matatizo. Mola tujalie, Mola tujalie kwa haya matatizo. Kazi ni ngumu bwana. Ile ujamaa nazingua kwa malipo. Kodi sijui nitafanyaje hadi nilipe. Maisha ndo haya. Mungu, niondolee hichi kikombe. Angalia jinsi mwanao anadhalilika mimi. Mdogo wangu ananihitaji. Maisha yetu ni duni. Mungu angalia. Kwani mimi nimekosea wapi? Kuna tofauti gani sisi? Angalia jinsi mavazi yangu Mungu yalivyo. Ila haina shida. Itabidi nipambane na hakishe nabadilisha maisha yetu. Kwani Mungu sisi tumekukosea nini? Licha ya mateso yote, hatutaacha kukutegemea wewe Mungu. Haya ndo maisha yetu, tusikate tamaa. Haya ndo maisha yetu. Mola tujaze ujasiri wa kumiliki shida za dunia. Tupendane, tupendane, sote binadamu tunapaswa kupendana. Sote ni wamoja, tunapaswa kuhurumiana. Umeshtuka si? Inaonyesha jinsi gani ulikuwa utarajia uje uwepo wangu hapa. Kwa hiyo nimekuja hapa, nahitaji kodi yangu. Na huyu kuku mwenzio humu ndani nimemkuta. Hapana, sio hivi. Nimeshtua na ugongaji wako wa mlango. Kwa hiyo ugongaji wangu wa mlango ndio umekushtua sio? Tusifanye maongezi kwa marefu. Mimi kilichonileta hapa ni kodi yangu tu ya mwezi uliopita. Kwa hiyo nahitaji kodi yangu. Kodi hatujapata, ila tukipata kodi yako tuletee. Hamjapata?
Kwani wewe ndio unatafuta? Sasa mimi naitaka kodi yangu, la sivyo nitawafurusha hapa nyumbani. Mwanzo huyu mpuzi mwanzo nimemkuta anajua kwa sababu hapana, ametoka. Hivi ninyi mwajielewa kweli? Yaani wakati ulihitaji msaada wa nyumba mulinyenyekea kweli kwa mhitaji msaada, lakini ikifika wakati wa malipo kama sasa munaanza kuzungushana. Sasa basi, huyo mjinga mwenzio akirudi mwambie kwamba mwenye nyumba yake alikuwepo hapa na akadai kwamba anahitaji kodi yake, la sivyo anakuja kuwafurusha hapa. Hilo uje umwambie na likaa akilini mwako, mwambie kwamba mwenye nyumba yake alikuwepo na akataka kodi yake ya mwezi uliopita, la sivyo akasema anakuja kukufurusha hapa nyumbani. Maana hii nyumba hamkujenga nyie, nilijenga mimi na niligharamikia mimi gharama zangu. Nilitaka hii nyumba niuze, lakini kwa sababu ya kuhurumia nyie nikawacha mwishi hapa. Sasa basi, nahitaji kodi yangu kabla msijaleta vurugu, maana vurugu langu hamtaliweza. Maana siwezi kulea kondoo wasiokuwa na mwenyewe. Umeeleweka? Natamani niibe, unajua, ndo maana life itachange taratibu. Maisha yetu itakuwa hivi hadi lini? Mambo yatanyoka, takuwa na furaha japo mara moja, siku hata kama miaka 10. Shida zitakuisha, amani itatanda. Haya ndo maisha yetu, tusikate tamaa. Haya ndo maisha yetu. Kwa nini kaka anipiga mimi? Kwani mimi nimekukosea nini hata unanipiga? Kwa hiyo hujui kosa lako lilipo, sio? Acha nikwambie kosa lako. Kosa lako ni kwenda kuniripoti kwa mjomba kwamba anataka kuuza shamba. Sasa niambie, nini kilichokufanya utoe hivyo vikurumbembe vyako uende kwa mjomba na kumfahamisha mambo yangu kuwa anataka kuuza shamba? Sina kuuliza hao. Kwa hiyo siku hizi umeanza kuwa jeuri, sio? Nilienda kumwambia mjomba ili azuie mpango wako wa kuuza shamba. Hivi wewe hawajaelewa kweli? Hivi wewe unaelewa unachokisema? Haya, ulienda kumwambia mjomba. Hivi unadhani mjomba anaweza kunizuia kuliuza lile shamba? Lile shamba halimuhusu mjomba kwa chochote kile. Shamba halitauzwa kama mimi si mtoto wa James King'ang'anizi. Kama mimi ni mtoto wa James King'ang'anizi, shamba linauzwa. Sasa acha nisikie tena. Umenyanyua hizo kwato zako na kuelekea kwa mjomba. Nitakuja nikukunje uwe kama boflo, alafu niende nikachukue chai kwa mantilie nikutie mdomoni. Kwani kaka, nimekukosea nini kikubwa hata unaambia maneno hayo? Kwani mimi lile shamba halinihusu? Hata kama mimi ndo mtoto wa James King'ang'anizi, tena mtoto wa kwanza. Na sheria soko wetu zinasema mwanamke hafai kurithi mali yoyote ile. Mali zake atenda zitafuta na bwanake huko. Siku hiyo kama ataibiwa au atolewa na ndoa kama za Gen Z za Kamwiste. Tusikate tamaa. Nadhani umenielewa. Sasa wewe nyanyua hizo kwato zako na uende kwa mjomba, na utajua mbivu na mbichi, na utajua mimi ndo Crash, mtoto wa James King'ang'anizi.
Sawa kaka, nimekuelewa, lakini kama mimi niko hai, shamba halitauzwa kwa vyovyote vile. Unasemaje? Sasa mimi nakwambia hivi, uwe hai uwe umekufa, shamba lazima niliuze. Jifanye unielewi, ujifanye kiziwi, ujifanye kiwete, lakini uitoke hapa na uende kwa mjomba, ndo utajua mimi ni Crush na mtoto wa James King'ang'anizi. Nadhani umeelewa. Sawa, huyu hanijui, sasa ajifanye kiziwi, auze shamba, ndo atanijua mimi ni nani. Umbwa mmoja kampu. Haya ndo maisha. Natamani niibe, unajua, ndo maana life itachanji taratibu. Ipo siku najua mambo yatanyoka. Nahitaji kodi yangu, la sivyo utanitambua. Hii ndoto ya mchana itakuwa inamaanisha nini? Au itakuwa ni landlord ameenda kudai kodi yake? Na mimi mfukoni sina hata sumni nyeusi. Sasa mimi nitamlipa nini kama ni kweli ameenda kudai kodi yake? Ila mbona sisi maisha yetu kila uchao yanazidi kuwa magumu? Au itakuwa tumerogwa? La, acha tu. Kwa sasa itanibidi niwahi nyumbani kujua hali ya mdogo wangu, maana huyu landlord hanaga mchezo kwenye pesa na hataki masiara. Yeye anachotaka ni malipo, wala hajali chochote. Mungu tuonekanie, even if it's once in a lifetime. Tuonekanie Mungu wangu. Najua Mungu, najua upambanaji wetu, siku tunakosa, pia hatuna budi kushukuru, maana wewe ndo mgawanyaji wa riziki. Hatuwezi tukakulaumu kwa sisi kukosa, ila kuwa nasi, tupambanie, tuonekanie wakati tunatafuta. Angalia kama siku ya leo, nimetafuta, nimezunguka, ila sijambulia kitu, kibarua sijapata, bali tu kulala hapa chini ya mti kuota ndoto ya ajabu ambayo haina mbele wala nyuma. Mungu, angalia sisi, tuma na fungua madirisha ya mbinguni, angalau yamiliki katika nyumba yetu. Angalia sisi nyumba tunayoishi ya gharama ya chini, na wakati sisi tumetoka katika mafanikio, ila natamani hata wazazi wetu wasingetuacha, wangeendelea kubaki. Natamani, maana baba alikuwa ndo kila kitu, aliyetugharamikia kila kitu, hakutaka hata aone chozi, mateso. Mungu, tuonekanie. Kwa nini Mungu kamchukua baba yetu kabla sisi hatujawa wakubwa, watu ambao tutakuwa na kazi zetu, kusoma bado? Tuonekanie Mungu. Angalia sisi jinsi tunavyoteseka wanao, na ulisema watu wakija kwako kwa moja na wakikuomba utawadai, utawapa. Na pia wewe huyo huyo ukaendelea ukasema mtu anayewajibika sina budi ya kumpa mara 5 ya jinsi yeye anavyofanya kazi kwa bidii. Angalia leo, mbona sisi Mungu umetuacha? Umetuacha sisi waja wako, umetutelekeza. Dunia inatukatakata, inatunyonga, na unajua Mungu jinsi dunia hii ya mwaka 2026 hainaga huruma. Watu ni Gen Z, watu ambao hawana kujali kitu chochote. Mungu, angalia jinsi sisi tunavyoteseka. Angalia Baba, tujalie hata kama ni mara moja tu. Angalia jinsi mimi na mdogo wangu tunavyohangaika. Mavazi kwetu ni shida, makao na kadhalika. Mungu, angalia Baba, ila najua siwezi kukulaumu, maana wewe ndo unatoa riziki. Mungu,
si kwamba mimi nakulazimisha, ila mapenzi yako ndo yatimie. Maana wewe huko mbinguni ulipokaa mahali kwa kiti cha enzi, unaona kila kitu na unaweza kuwa unaona si vyema kwetu kupata hizi mali, maana tunaweza sisi tukaacha kuwa na imani kwako, na unatambua mimi sinaga imani kabisa katika mambo ya Mungu, maana sijawahi kukuona. Ila nitashukuru kama umesikia maombi yangu na utatenda kama mapenzi yako atakavyo. Naona shida zimekuwa nyingi kila siku kwetu. Kila siku tunapambana kutafuta maisha yetu. Vipi Crush? Poa Arasia, mbona onekana kama umeudhika utokapo? Acha tu kaka, maana ukilifahamu na haya nadhani hata wewe unaweza kuchanganyikiwa, hata zaidi yangu mimi, maana hili jambo linaumiza sana kichwa changu. Arasia, acha kuzunguka ukuta, maana umri niliopo sio wa mtoto. Mimi najua lipi zuri na lipi baya, kwa hiyo kuwa mwazi ili nijue na kusaidia vipi. Bakome nilazimisha, acha tu nikwambie, si leo nimetoka kwa wale wapangaji wangu wapya, nimetoka kudai kodi yangu, ila hakuna chochote kile nilichoambulia isipokuwa tu kelele za umbo. Ila wewe waonea sana huruma wale. Ningelikuwa mimi ningewafurusha asubuhi mbichi bila hata kuonea huruma. Kwa sasa acha nikatuliza akili yangu, nilifikiri hilo jambo linaniambia kwa kina, maana sije nikakurupuka alafu kodi yangu nikaikosa. Maana wale madogo na wadai kodi sahi ya miezi 2 iliyopita hawajanilipa. Yaani tangu niweke pale, yani waruhusu wakae pale, wamekuwa tu kuniletea majanga, mara kisanga hiki kile. Yaani ndio maana nakosa amani siku zote. Yaani siku zote unaniona Arasa, yani nimetulia naonekana kama mtu wa usumbufu kwa sababu ya wale watu. Yaani ananipelekesha ile noma. Ni vile tu sijawahi kuambia, ila leo nimeamua tu kuambia, maana umenilazimisha. Wale madogo hata nawaza niwafurushe pale, lakini ni vile tu nashindwa, maana dada yangu alisafiri, yuko nje sahi ya hii kaunti yetu. Kwa hiyo akirudi nadhani itakuwa vizuri niwafukuze. Kwa hiyo tu ache kwa sana wavumilie, ila dadangu akirudi na kisha nitawafukuza pale, maana siwezi lea kondoa asijulikana mwenyewe. Na dadangu naye anaonekana sana kuwapenda wale watu, ndio itanibidi yani nivumilie. Ukiwa mvumilivu watakuzoea hao. Hilo haliwezi kutokea. Kwa hiyo tu acha mimi nikuache, maana natakiwa niwahi nyumbani sahihi, maana kule hakuna mtu yoyote yule ambaye nimemwacha, isipokuwa tu nimeacha nyumba tu peke yake bila mtu. Kwa hiyo itanibidi tu nikuache. Sawa, tutaonana. Poa. Haya ndo maisha yetu, tusikate tamaa. Haya ndo maisha yetu. Mola tuonyeshe fungu letu liko wapi. Mateso ndio yataisha lini? Haya mateso, shida, bala zimetuegemea. Mateso
yataisha lini? Ipo siku mambo yatajipa, takuwa na furaha. Utajiri mfukani, umasikini si haki. Uchawi mbaya, hasira zote, shirikina na mambo mengi, si nyumbani kwetu. Au atakuwa ndo ametoka kudai kodi kama niliota kwa ndoto. Wahenga walishasema huruma sio malezi. Sina kitu ila acha tu nikueleze. Wanatufadhili maana mdogo wangu utakuwa hawatuonee huruma kwa hasira zile za Rasia, kwa shida zetu. kama mimi mdogo wangu utakuwa kusalama. Ila kaka, tusikate tamaa, upambane. Ipo siku najua mambo yatanyoka, tutakuwa na furaha. Ipo siku naona shida zimekuwa nyingi kila siku kwetu, kila siku tunapambana kutafuta maisha yetu. Haya ndo maisha yetu. Mateso lazima wanitambue. Yaani watalipa kodi yangu. Leo lazima walipe kodi yangu. ndio yataisha. Milk. Sasa huyo atakuwa ameelekea wapi muda wote? Nimeita takriban mara 3. Hebu ngoja nimwangalie huko mtaani. Sasa huyu atakuwa ameelekea wapi? Hebu ngoja muangalie huko nje. Milk. Mdogo wangu, sasa hapo nini ambacho kinakufanya wewe ushtuke? Maana mimi sioni kitu chochote ambacho wewe kinaweza kupelekea wewe kushtuka. Nilikuwa mbali kimawazo. Nilishtuka kwa kuwa nilidhani ni mwenye nyumba. Arasia? Huyo Arasia amefanya nini? Arasia leo asubuhi amekuja kudai kodi yake ya mwaka uliopita, na amesema tusipolipa atatufurusha. Atatufurusha? Ndiyo kaka. Huzuni kwao, furaha. Ila kwa nini kila siku matatizo yanazidi kuongezeka na kila uchao heri ya jana? Kaka, leo inabidi tufanye jambo, tuhakikishe tunailipa hiyo kodi. Sawa, ila acha mimi nikatafute, maana nikiketi hapa sina chochote nitakachopata. Heri nitoke niende mtaani nikatafute, naweza kupata kazi aina yoyote ya mikono ambayo mwanamume anaweza kufanya ili apate lishe, nitafanya. Kwa heri mdogo wangu, uwe makini hapa nyumbani, maana Rasia hanaga mchezo katika mambo ya malipo.
Kwa makini mdogo wangu. Natamani niibe, unajua, ndo maana life itachange taratibu. Ipo siku najua mambo yatanyoka, takuwa na furaha. Ipo siku najua shida zitakwisha, amani itatanda. Haya ndo maisha yetu, tusikate tamaa. Haya ndo maisha yetu, tusikate tamaa. Haya ndo maisha yetu, tusikate tamaa. Mola tuonekanie, tusikate tamaa. Never give up, tusikate tamaa. Haya maisha yetu, kutafuta riziki kwetu tabu, kila siku tukipata kulipa kodi ya nyumba. Huyu landlord anatutesa sana, haujaisha mwezi mmoja anadai hela yake. Landlord tunaishi naye, hatufanyi mema. Fanya wema uende zako, ila yeye hataki, atakusaidia, hataki kufanya. Landlord kama maisha sio kama mlima utakaopanda na kushuka. Maisha ni siri ya ufunguo wa maisha, elimu ni ufunguo wa maisha, ila kwetu sisi hatusomi mpaka tutafute riziki kwa shida ndo tulipe.